Tukisema tuyataje matoleo mazuri na bora ya simu za Tecno, hatutasahau toleo la Tecno Pop Series. Haya ni moja kati ya matoleo ya simu za Tecno ambayo ni bora na mazuri zaidi. Tukichana toleo la Tecno Pop 4 ambalo hili lilitoka mwaka 2020, hatimaye Tecno wameingiza toleo jingine jipya la Tecno Pop 5. Hili ni moja kati ya toleo la Tecno ambalo ni maboresho ya simu za Tecno Pop 4. Kitu ambacho nimekipenda sana kwenye toleo hili la Tecno Pop 5 ni kwamba simu hii ina kioo kikubwa. Tukiachana kioo, pia simu hii ina uwezo mkubwa wa betri. Betri ambayo inaweza kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Lakini kitu ambacho ni kizuri zaidi ni kwamba simu hii inapatikana kwa bei nafuu na ya kawaida kabisa, ambayo kila mtu anaweza kuimiliki simu hii ya Tecno Pop 5. Mimi ni Abraham Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei za simu hii ya Tecno Pop 5. Simu ya Tecno Pop 5 ina uzito wa gramu zipatazo 176 na imeingia sokoni rasmi tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2021. Simu hii ina kioo kikubwa, kioo ambacho ni aina ya IPS LCD capacitivity touch screen, kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki kina ukubwa wa inchi 6.1 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 96.7, kikiwa na resolution ya 720 kwa 1560 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 19.5:9. Kioo hiki kina ulinzi au protector maalumu ambayo hii zinatambulika kama scratch resistance glass, na ulinzi ambao unatambulika kama negative 2.5D covered glass. Ulinzi huu unasaidia kioo hiki kisiweze kuaruzika au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Kwa upande wa uwezo wa kamera, simu hii ya Tecno Pop 5 ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu ikiwa na megapixel 5 na kamera ya pili ikiwa na megapixel 0.3. Na kamera hizi zina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Na kwa upande wa mbele, simu hii ya Tecno Pop 5 ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina uwezo wa megapixel zipatazo 5 na ikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii ya Tecno Pop 5 iko vizuri pia. Simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 10 ambayo hii ni aina ya Go Edition, ikiwa na chipset ya Spectrum SC7721E, ikiwa na CPU ya octa-core ya 4x1.3 GHz Cortex A7, ikiwa na RAM ya GB1 pamoja na internal storage ya GB zipatazo 16. Pia simu hii ina sehemu ya memory card. Kwa upande wa sifa nyingine muhimu za Tecno Pop 5 ni kwamba simu hii ina support Face ID, ikiwa na sehemu ya fingerprint ambayo hii inapatikana upande wa nyuma wa simu hii ya Tecno Pop 5. Kwa upande wa mtandao ni kwamba simu hii inatumia mtandao wa 2G na 3G. Na kwa upande wa uwezo wa betri ni kwamba simu hii ina uwezo mkubwa wa betri ambayo inaweza kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Simu hii ina betri ambayo ni aina lithium polymer, betri ambayo haitoki, ikiwa na uwezo wa miliampia hours patazo 1400. Kwa upande wa bei ya simu hii ya Tecno Pop 5 ni kwamba simu hii inauzwa kwa bei ambayo ni ya kawaida kabisa. Nchini Tanzania utaipata kwa shilingi 195,500, na nchini Kenya utaipata kwa shilingi 8,145.8. Lakini kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu mpya ya Tecno Pop 5. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau ku drop comment yako hapa na usisahau ku subscribe pamoja na kushare.